GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. That's your time. Subscribe, like, and comment to be the best one to check with the current for the GenX Online TV. Today is big day. There are big matches between Kaizer Chief against the Cape Town City. I think you want to see with the current for this big match. That's your time. Subscribe, like, and comment to be together. And I hope you will enjoy. Moja kati ya mchezo mzuri sana na mchezo mkubwa ambao sisi tunausubiria kindaki ndaki ni kati ya timu ya Kaizer Chiefs ambao wanaenda kukumbana na timu ya Cape Town City. Moja kati ya mchezo mzuri sana ambao tunausubiria kiukweli. Ukifuatilia timu ambazo zinafanya vizuri haswa katika ligi kuu kule nchini South Africa, basi timu ya Kaizer Chiefs ni timu moja wapo ambayo inafanya vizuri tena sana. Ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi unasubiria kindaki kusubiria huu mchezo kuutazama, basi haujapoteza muda kuwa na sisi kwa kusubscribe, like na comment, kwa sababu hapa ni sehemu special zaidi ambapo sisi tutakuletea details na habari mengi ambayo yanahusu matukio kadha wa kadha, lakini pia vile vile yote kwa yote na kukumbusha tu muda wako ni huu, muda pendwa zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kufanya ufahamu mengi zaidi kuelekea huu mchezo ambao muda si mrefu unakwenda kwanza. Sasa kitu cha muhimu kwako, embo subscribe right now, lakini pia vile vile bonyeza alama kengele ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni kupata habari, details na matukio mengi. Mimi nakukumbusha tufanye hivyo. Ciao.